Habari, hii ni video kwa ufupi kuhusu application itwayo Wake Reports. Application hii ni mahususi kwa ajili ya wafanyakazi wa Tanzania Fisheries Research Institute ya TAFIRI. Na kutumia application hii basi utatakiwa kuwa na username na password. Username na password utapewa na administrators wako. Tujaribu kulogin. Utatakiwa kuweka username yako kwa usahihi kabisa. Utatype password. Kishamaliza kuweka username na password yako, basi utabofia kitufe kilichoandikwa login. Na ukishafanikiwa kulogin, basi utaweza kuziona reports zote ambazo uliwahi kuhifadhi katika application hii. Ili kutengeneza ripoti mpya, basi itabidi ubofie kitufe chenye alama ya kujumlisha. Utajaza taarifa muhimu kuhusu shughuli au kazi iliyofanyika. Mfano, utabidi kujaza ni shughuli gani hasa ilikuwa inafanyika. Utachagua hapo mfano lab analysis, na hapo utajaza activity descriptions, yani maelezo kuhusu hiyo kazi. Pia utajaza place of work, kwa maana kwamba shughuli ilikuwa inafanyikia eneo lipi. Utajaza tarehe ya siku ambapo kazi ilifanyika. Pia utajaza work progress, kwa maana kwamba maendeleo ya kazi hiyo iliyofanyika. Na mwisho utamalizia na remarks za kazi hiyo. Ukishajiridhisha basi taarifa ulizojaza ni sahihi, utabofya alama ya vyema ili kuhifadhi taarifa hizo. Na utabofya alama ya mshale kurudi nyuma ili kuangalia reports zako na ile iliyoongezwa katika application hii. Reports hizi zitawezwa kutazamwa na mkuu wako wa idara. Hivyo mfumo huu utaweza kusaidia au kurahisisha katika utengenezaji wa ripoti either za wiki, za mwezi, hata za mwaka. Hivyo wafanyakazi mnashauriwa kutuma reports za kazi zilizofanyika katika kituo ili kusaidia zoezi la utengenezaji wa ripoti kwa ujumla. Asanteni sana.